Misagogi. On a dit à quoi Evrard. Moussa Gari, on a fait un Zambi par là. Foster, Kevin, Théo Pira centré, Chakunte. Ara ushi jikisindo kutiyo tei shuti ariko ale chia usama neza chane first abedi Kevin, Amis, Watazira Coutinho, Alice, Foster, Serafin, Foster. Coutinho, Amis. Coutinho. Asman Dikoumara. Batazila Gaden. Jospin. Hitimara Hamza. Asman. Jospin. Taye! Hamza! Alors, je dis ici, moi, on va sonner. T'es chouti, on va sonner. Jospin, vous avez une TV, vous avez une autre TV, vous avez une TV, vous avez une autre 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 TV, vous rero nuko mubizi rero Indundi TV yiyemeje kuzoba werekana izi nkino z'igikombe cy'iturimo kugira ndese n'inkino za Primus League Burundi ibi ni bimwe bifasha abantu bari mu ntara zo hagati batashoboye kwishyikira ku bibuga ndese n'abandi bantu babahani Bujumbura barafatiriwe n'akazi kumbure Serafa gatakaje umupira ndi kubara Asman Antoine Ndikumara Asman, Jospin, ko. On peut le faire à Seydou. Seydou Kouni Misagogi. Ikosa. Corner kick, ya Timua. Rukizo Football Club. Ita kupigwa na Pascal. Ana ipiga pare. Lakini ala na Audisha. Divi ya Kimora Haberi. Anachukua pale Ismail. Anajaribu kumuona Foster. Anachukua pale Ismail Coutinho. Coutinho amisara ipiga pale lakini nje. Muona Chakunte. Anaitia kwa Ismail lakini Misago Musa Gari anamkatalia anachukua Asman Garden anaitia hapa kwa Antoine, anashinda kufanya kazi nzuri pale. Abedi akiwa na goalkeeper pale anani lakini anapoteza nafasi nzuri Abedi. Alikuwa muamsha mashabiki wa timu ya Rukizo. Anachukua Amis Coutinho. Raiti hapa inapigwa kombora pale lakini ukuta wa Misagogi umeziwia. Anachukua pale Ismail. Akimwona Foster. Foster jaribu kupiga pale lakini corner kick. Inapigwa pale.
Abedi anatia kichwa lakini nje. Inapigwa ndefu. Derrick anagonga na kichwa. Foste anautua nje. Inapigwa ndefu. Chakunte lakini ameotea. Alikuwa anaifuma yeye nyavu ya mara kwanza timu ya Eglenwa the Fighters. Lakini referee wa pembeni akawa amepandisha kitambaa chake cha offside. Kipindi cha kwanza kinamalizika. Mtanange huyu bila mukino gicha mbele cha rangie imiguyo singani jurusa kubundi tuwisa mukino gwigi checha kabiri gishiri cha nyuma cy'igikombe cyitiriwe umukuru w'igihugu cy'u Burundi. Igice cya kabiri kiratanguye. Blanchard tenye pili mbele na Jospe umutwaja Ismail tenye pili mbele na Abedi kuri Kashindi Joseph akaba atakaje umupira ndi kumara Asman Antoine Suleje nga kuri Timana Hamza kaba ereje Jospe Serafe Jospe kaba mwasa umupira ariko Foste kaba ereje wilonja Derrick pili mbere kuri Abedi Abedi aragiye te central ko aran kaba usamye neza cyane hariya Garden Antoine ariko ule mwenye gori wili ronja akawa usowe anze te korre raja umutkuwa Jospe te shuti shimili mara Jospe igi sindo chiza chare Jospe anayandikishia timu yake Eglenwa the Fighter bao Eglenwa the Fighter moja Rukizo bila Abedi Tashindi Joseph Pascal akaba te shuti ariko ane kaya usamye neza cyane yajya te mupira imbere ane Foste umutwe wa Seydou kuri Kachongo Benjamin Joseph Kashindi Joseph Allen akaba usamya Clever kuri Abedi ariko Misa Gojira akaba sibiyaga Blanchard Antoine Abedi Pascal Evra akaba kijijurugoja umutwe wajya wa Nasser Musagari anafanya kazi nzuri kwa kumziwia mchezaji wa timu ya Rukinzo. Anachukua Pascal anaitia hapa, anachukua Klema bao la Pascal. Rukinzo moja Eglenwa the Fighters moja. Asman Masoud Narcis Misago Musagari Ismail Nasser
Kasongo Benjamin. Narcisse Blanchard, Misago Gilles, Massoud Narcisse, Alan Evrard. Naipia kumona Jospin. Arai. Anashinda kutumia nafasi vizuri Jospin. Maramza. Ari. Musagari. Klema. Anaitia cross pale. Kini nje. Yasser. Ari. Itimara Hamza, Massoud Narcisse. Mechi inamalizika. Timu hizi kutoka sare ya kufungana bao moja kwa moja. We'll be right back.